Panga panga hizo vitu vizuri hapa. Madam si nitia panga naona ziko sawa. Na asubuhi kumekuwa aje. Sasa asubuhi kujakuwa vizuri sana. Lakini bado ni mapema. Watu tu watakuja tu. Mama Lambo, huko kwa koko kuko aje? Huko kuko tu lakini watakuja. Na unajua kwanza leo jioni ni siku ya chama? Ah, ya wamama. Si utawaona hapa jioni. Alafu nani bibi ya upoto alikutumia pesa? Alikuwa jana alikuwa ameshukua madizi na maembe. Deni tena? Eh. Ah, watu na madeni. Unajua suti na deni haziendani hivi. Haziendaniki. Atalipa tu, I hope atakutumia. Imefika ngapi kwanza? Kufika ni ngapi? Wacha niangalie naandikaga hapa kwa notepad. ni 1000 peke yake. Hiyo najua atatuma. Ah. Make sure jioni atume hiyo pesa. Huyu jemona yeye na utu tumutu hava ruku. Angalia. Kuni mwingine. Hata ni kengine. Anatubadilisha tu hivi tu unajua akikareta lazima update kwa status. Yaani kila siku na kengine, kila siku kengine. Yeah. Wewe ule anakuaga fireman, ule akuaga mchezo. Anajiuli saka ataoa lini. Atakuoa, ule si wa kuoa. Aoe apeleke wapi? Ule si wa kuoa. Ule anioa bibi atakotea next day. Ah, mzuri sana. Eh. Yes, kwaja hapa tuna sanitize. Ni mwage. Niko sawa kabisa. Niko na guest of honor. Guest of honor. Unanielewa? Special guest. Special guest. Kwa hivyo nataka fruit zenye ni fresh. Okay. Avocado ngapi? Avocado mbili. Ndizi. Eh. Maembe. Eh. Na baba. Eh. Apples. Hizo melon ni fresh. Madhe jana melon nimetumia. Eh. In preparation for my guest. Oh, preparation eh. Avocado mbili zitatosha. Yangu nimesema mbili. Na sasa si mimi nikufungie tu mboga. Ah, madhe leo si siku ya mboga. Leo ni siku ya fruit. Oh. Leo ni fruit day. Fruit day. Sawa. Okay. Eh, sina lipa na simu. Eh, lipa na simu. Waka tu kwa namba yangu. Yes. Ah, iko sawa. Tukikuona, sisi huwa tunafurahi kabisa. Sasa mimi nikiwaona, najua ma guest wangu wanatufurahia. Ndio, ndio. Asante. Nimewaambia. Daktari akinunua vitamin. Matunda peke yake. Imagine. Avocado mbili. Sasa pia wewe uchuchuke sana. Uwawe usikue kama timu. Ah, mimi siwezi kuwa kama hiki kimwanaume. Wewe? Ah, mimi siwezi. Mimi unajua ni mtu wa kufuata ile mtaratibu. Hata ni venye mama wabu umenikataza na wabu wako ningekuwa nichaoa. Wewe, achana na wabu wako. Sana juu kwa nuli piti hapi. I'm almost. Nachukua vitu hapa juu. Let me call you. Karibu sana. Customer, kabla tufanya kitu hapa lazima tu sanitize. Karibu sana. Sasa unataka nikuuzie nini madam? Nataka fruit. Fruits. Fruits ni mingi. Grapes unauzaje? Grapes ni 250 customer. Nataka grapes. Apple unauzaje? Apple unauzaje? Apple ni 32. Nifungie apples. Nifungie apples. Nne. Grapes na watermelon. Is it watermelon? Na fresh. Ni flat, ni flat sana. Ni anakishia na ngojewa. Haina shida. Na madam unakaa very familiar. Kwa kuwa tujaionana mahali. Aha, nifunge. Wasi wa huku. Amisi wa huku. Sura za huku tunazijua. Tunazielewa sana. Tunazijua. Madam, si nikufungie tu boga? Aki leo mama pana. Si leo, nitakupromote siku ingine. I think nimemukubuka. Nimemukubuka. Si unaenda kuona jemo? Moyo moja. Yes, jemo ni boyfriend yangu. Mama Wambo, mwambie. Wacha nikwambie msichana mrepo. Mrepo. Mwambie. Mimi niko na msichana kama wewe. Wagu anaitwa Wabu. Na mimi namshugaga hivi. Na mimi nakwambia ukweli. Mwambie. Jemo anakuaga na msichana leo, kesho, jana, juzi, kila siku sana na huyo kijana. Unagusaguso, unawachwa, unatolewa, unatupwa. Sikia, tunakusaidia tu, sio roho mbaya. 47 counties zote amepitia. Sasa ukigusaguso hivi na kwanza Jemo, atakurarua hivi. Kwanza nini na mimi hao? Umeacha matunda. Ameenda. Wewe
nakwambia. Na faida yako ni kadogo. Na ndo nenda kuepo na matunda. Babe ni nani? Hey. Usiniite babe. What's your problem? Umekuwa ukinicheza for how long, Jemo? Na nani na umekuwa ukileta madem kwa hii nyumba? Ama unafikiria sijui? Unaniita babe leo, babe wa jana uko wapi? Umekuwa ukileta wasichana kwa hii nyumba, ama unadhania sijui? Kwani wewe umekuja kwa hii nyumba na how many versions because wewe ndio tu unakujanga huku? 10 minutes umetoa wapi wazimu? Mimi si wazimu, unajua kile nasema, najua umekuwa ukinicheza. Umekuwa ukinicheza Jemo, unanidanganya hauko na umekuwa kwa hii nyumba the whole of last week. Unaleta wasichana. Na uachane na mimi, usiwahi nitafuta na udelete mpaka namba yangu. Sitaki ugonjwa mimi. Uachana na mimi. Mbona unaacha kama wazimu? Sasa leo si tushakamkia takashai nini? By the way, hata nilikuwa nimesahau kuna chai, koi zikauke. Mama wabo? Mama wabo? Hii? Wabo wako wapi leo? We kinajui? Sitaki hiyo mambo yako Miki. Hata sio mambo yangu. Hapa kuna ubomozi inaendelea. Jiangalie. Acha update status demo. Mama wabo. Si hapa ni kwako. Huyu ni wabo. Na demo. Hey! Kwangu. Vikil HCL Sanitizer ni kinga salama. Vikil inamaliza.